Ndio kwa sababu tumesema kuliko wewe uende kotini uharibu pesa yako, uharibu wakati wako, kwa sababu tuko na kesi ambazo zimekuwa kotini karibu miaka 10. Wengine wanakufa, kesi bado ziko kotini. Kwa nini hatutumii jamii kutatua hayo mambo? Kwa sababu nyinyi jamii ndio mnajua mpaka hii ya nani, hii shamba ilikuwa ya nani, watoto wa huyu mjamaa ambaye alikufa, mzee alikufa ni nani.